Kwa majina mimi najulikana kama Kelvin Andrew Obadia. Mimi ni mkazi wa Khalaba na kwa miaka yangu yote nimeishi Khalaba. Kwa miradi yenye nimekuwa mtoto yenye nilikuwa maybe na anticipate ifanyike. Kwa sasa kwa hii uongozi wa Cornelius nasema nimeona vitu nyingi sana. Kwa mfano tukianza na vitu kama bursary allocation, kulikuwa na unfairness ama ulikuwa unapata wengine hawapati bursary, lakini kwa sasa nimeshukuru sana kwa maana wanafunzi wengi wa shule wamepata bursaries in fairness bila kujali unatoka wapi, wewe ni mkazi wa wapi, lakini wa Khalaba wengi wamebenefit. Cha pili ni kitu kama zile miradi ambazo tulikuwa tunashangaa mbona kwa miaka nyingi hazikuwa zinafanyika, lakini kwa sasa tumepata kuona mheshimiwa Cornelius amefanya na anazidi kufanya. Kwa vijana tunazidi kusema asante sana. Lastly pia ni mtu ambaye ako approachable na ni mtu ambaye pia unaweza ongea naye ukamkalisha kama vijana, kama mko na ideas zozote mnaweza kaa naye mkazungumza moja mbili pia mkamu advice na pia akawasikiza. Sisi ni wale vijana ambao hatutaki handouts, hatutaki pesa ya kuomba kila mtu kila mara baada ya miaka 5 tena mnatusumbuliwa na mtu. Ni mtu ambaye ametuahidi miradi kama sisi vijana vile tumesimama hapa. Tuna mradi ambao uko mbeleni mwetu ambapo tunataka kuanzisha pia na ni kwa msaada ya Cornelius, kwa mheshimiwa wetu Cornelius. Tunasema asante sana mheshimiwa.